my people, Saseni, welcome back to our channel. Kindly kawe ni mgeni subscribe. So guys, kuna watu wengi tulikuja huku Arabuni wenye uona ni kama pesa ya contract ni kidogo wanatoroka. Sawa. Kama tu marafiki kitambo wasichana walikuwa wanaitwa na marafiki zao. Oh, ama mkuu wa Kenya kwa training. Huu tukifika tutatoroka, una plania na huko especially my ex girl kwa na kibelebele sana. Muna plania kwa training Kenya mkikuja huku mnatoroka. Sawa. Wengine wanatoroka akisema si nitatafuta pesa, sijui niende commission, sijui niende Qatar, niende wapi because they will deport me and then I'll go to any other country, bra bra mingi vitu kama hizo because kulikuwa na that freedom. Okay? Ukikemboi in Saudi Arabia hizo kitambo miaka zimepita, hizo masiku zimepita walikuwa nakushika. Yaani ile time watakushika, they deport you. Una blockiwa tu urudi Saudi for the next 5 years, your ban in a back to the Saudi. But sahi mambo imebadilika. I'm bringing this one kwa wenye mna plan kutoroka na wenye mko nje. Kama wewe bado uko nje, wewe ni kemboi, usijaribu kujishikisha kama hujatimiza your goals. Usijaribu kujishikisha kama hujaachieve what brought you to this country. Wewe fanya kazi kama kemboi, tia bidii, Mungu akubariki, ufanye uweze kutimiza ndoto zako. Do you know why? Ukishikwa nowadays, si ban ya Saudi peke yake utapata. Sawa. Your traveling CV itaharibiwa. Sawa. Ile kusema ati wewe utafika Kenya niende Qatar, it's not, it won't be possible. Sai ukidipotiwa inji moja ya Middle East, umekuwa CV yako imechoma kwa inji zote. The ban inaapia kwa inji zote. If umekuwa deported from Saudi, hauwezi rudi Qatar, hauwezi enda Oman, hauwezi enda Lebanon, hauwezi enda Iraq. Inakuwa a little bit hard. Sawa, because sahi ya waiki ya tile bani ya Saudi peke yake, CV yako, traveling CV, inakuwa affected. Sawa, ukitaka kutravel wanaenda tu anaeka, not only Gulf, hata inji zingine, unataka unaapply visa ya kuenda Canada, ya kuenda USA, ukifika tu kuapply visa tu wana ile kuweka passport yako kwa system hivi, inatokea tu kuna CV mbaya. Travel, you are traveling CV iko mbaya, so hiyo visa inakuwa denied. So kindly hivu kwa huku, tuza CV yako. Not unless auna dream ya kuenda kutravel inji ingine ndo utatoroka, not unless sijui nini, but sikuizi kutoroka huku ukikuwa deported imekuwa like maneno mabaya. Sawa. Fanya kazi tu kwenye unafanya, ukisikia kazi imekushinda uongea na mwajiri wako urudishwe Kenya. Sikuizi imagine mtu unaezaona kazi ya kupeleki vizuri and then unakomplainia boss. Kumkomplainia, anakurudisha Kenya. Eri boss akose kukupea, eri akurudishe Kenya, akose kukupea exit than kukua deported. Wakati mtu amekuwa, kuna watu wengine wanasemanga huu nimekuwa deported but sija blockiwa. It's not possible. Sawa. Block uendana na deported. Wezi, nani upelekwa, nani uenda na free flight? Uwezi rudishwa kwa na ndege ya bure na useme utakuwa blocked. Sawa. Utakuwa blocked. And watu wengi wanangojanga, oh, nitachukuliwa ma fingerprint ni sijui ndo ni block question nini. No. Not a must. Nowadays technology iko very high. Hata unaweza scaniwa. They will scan you, even your face. Your face inaweza scaniwa from far. Oh, unangoja hapo tu sijui wakufanyia nini. Unascaniwa tu from far. Hiyo uso inascaniwa in a way that haitarudi huku tena. Because watu ukikuja, ukitoa Kenya ukuja huku, bado kuna hizo airport wa wanascan. Si fingerprint peke yake, uso tu wanascan. Sawa, so tunza CV yako. Usikuja hapa upate green card, ikue uwezi enda USA because ulichoma traveling CV yako huku Arabuni. Upate opportunity mzuri ya kuenda inji ingine. Mtu waangukia. Na time yenye umeangukia, maybe upate ati auna, ujipate auna, awezi enda juu ya traveling CV yako imeharibiwa. Na sometimes traveling CV yako ikiharibiwa inaweza take hata 10 years kutoka pale. Okay? So, hakuna kitu mbaya kama traveling CV ikiharibiwa. Inaweza kuharibia, inaweza kupotezea a lot of opportunities. Okay? Yeah, so, tunza your CV yako. Kama we bado ushatoroka, kitu isikudanganye. Ati nitaenda niende Qatar, nitaenda niende Dubai, nitaenda niende wapi, no. Fanya kazi kama kemboi, jaribu kufanya utajificha askari wasikushike, fanya kazi yako. Hadi wa achieve
your goals. Kisa ukisha achieve unaweza enda, okay? Kuna nchi zenye ukidipotiwa unajipanga ticket kama Dubai. Hata ukilipa hiyo ticket bado CV yako, traveling CV yako itakuwa destroyed. Sawa. So let's watch out. Sindio? Yeah, let's watch out. That means tutakuwa na my ex-girlf, lakini not ex-girlf mwenye alikuwa deported, not like umedipotiwa. Okay? Ya hakuna kitu baya kama kudipotiwa, guys. Unajua online kama kudipotiwa ni something simple. Not until ile siku yenye utajua venye CV yako inaharibiwa. Yeah, so sahi ni kubaya ukiona CV imeanza. Watu wengi tukitotoka tunakuanga na hofu ya kuenda hizi Middle East zingine. Aiza hiyo kuharibiwa CV, traveling CV ime affect hizi Middle East. Sasa ni kubaya tu. Umedipotiwa ukifika Kenya uwezi enda Qatar. Uwezi enda wapi. Sasa kuna haja gani? Siari tu ongea na mwajiri wako tu akurudishe mapema, akunyime exit ukifika Kenya, utaenda hizo Qatar, hizo skill man whatever. Sidio? Yeah, lakini usiharibu. CV ya mtu ya traveling CV na affect mambo mingi sana, guys. So, take care. Okay? Ni hayo tu kwa sasa. Thank you so much for watching. Kindly subscribe. Bye.